Hapa niko na Rais wa Shirikisho la Filamu Tanzania, na yeye pia ni miongoni mwa watu ambao wamehudhuria katika mkutano mkuu kwa siku hii ya leo. Na unafahamu katika eneo la filamu namna ambavyo kwa sasa hivi tumeanza kupiga hatua na watu wanazungumza maendeleo kwa filamu zetu kwa ujumla. Brother au kaka, baba yangu, habari kwanza ya muda huu? Habari nzuri sana. Tumekuja kwa ajili ya mkutano mkuu wa maalumu wa Chama cha Mapinduzi, na sisi kama wadau wa sekta ya filamu ni wadau ambao tunaona kabisa kwamba serikali iliyopo madarakani ndio inatekeleza ilani, na kwenye ilani kuna mambo mengi kwa ajili ya watu wa filamu. Kwa hiyo hatukuona kwamba ni vibaya kuja kusikiliza, kwa sababu tunajua ni mustakabali wa wadau wa sekta ya filamu nchini. Ukiangalia ilani iliyopita, kuna mambo mengi walikuwa wameahidi mule, na kwa kweli mambo mengi yamefanyika, na ndio maana sasa hivi mnaona kuna maendeleo makubwa kwenye sekta ya filamu nchini, zikiwemo tamthilia mbalimbali ambazo tunazifanya. Kwa hiyo sisi kama wadau wa sekta ya filamu pia tunakuja kujifunza mambo mbalimbali, namna gani wanaendesha mikutano yao, chama kikubwa ambacho kwa sasa ni mfano wa vyama vingi kabisa vya kiukombozi barani Afrika, lakini na dunia kwa ujumla. Kwa sababu kama tunavyojua Chama cha Mapinduzi kina historia kubwa, unaona, na sisi ni watu ambao tuna vyama, tuna mashirikisho, lakini tuna taasisi zetu binafsi tunazoziongoza. Sio vibaya tukaja kujifunza maema ambayo yanafanyika kwenye mikutano hii hasa ya Chama cha Mapinduzi na serikalini. Kwa hiyo tuliona ni vizuri tuje tujifunze kwenye eneo hilo, lakini tujue Chama cha Mapinduzi kinapoenda kuomba ridhaa ya wananchi Oktoba, watakuwa wamepanga nini kwa sekta yetu ya filamu kwa miaka 5 ijayo. Kwa hiyo na tumepata mwaliko, wametualika, na ndio maana unaona wadau wengi wa filamu na wasanii mbalimbali wa muziki na sanaa tofauti tofauti wamekuja. Kwa hiyo ni kuonyesha kwamba kwanza tunajua kwamba serikali iko madarakani ni serikali ya Chama cha Mapinduzi, na sisi hatuna budi kuona serikali inafanya nini kwa ajili ya wadau wake, ndio maana tumekuja. Sawa, mimi nafahamu yale ambayo baadhi yamefanyika kwenye sekta ya filamu, I mean kwenye masuala hayo ya entertainment zote tofauti tofauti. Pengine unaweza ukatuambia amewafanyia nini mengine ambayo kuna mwingine leo ambaye anatufuatilia hapa hafahamu kuhusiana na hayo? Kwanza serikali imefanya mambo mengi. Waliahidi kwamba kutakuwa na mikopo kwa ajili ya wasanii. Unaona, utakumbuka wakati Mheshimiwa Rais anaapishwa alisema kwamba kutakuwa na kuongeza, kutakuwa na uwezeshaji kwa wasanii nchini, kwa sababu kwanza wasanii walikuwa hawaaminiki kokote. Yaani sekta yetu ya filamu au ya tasnia ya sanaa ilikuwa uwezi kwenda kukopa benki kwa sababu we ni msanii. Utaambiwa labda tuambie labda unafanya biashara au nini, lakini sisi biashara yetu ni sanaa. Kwa hiyo kukaa kumeandaliwa mfuko maalum kwa ajili ya wasanii kukopa, na wasanii wamekopa, wamefanya kazi zao vizuri, wengine wamerudisha, wengine wanaendelea kurudisha, na wengine wanaendelea kukopa. Maana yake ni nini? Ni kwamba sasa hivi hakuna tena kufanya kazi chini ya kiwango eti kwa kukosa mitaji, kwa sababu mara ya kwanza ilikuwa sasa anatengeneza kazi bora, hela anapata wapi? Unaona? Sasa serikali ya Chama cha Mapinduzi waliahidi hilo eneo, wamelifanya vizuri kabisa, na ndio maana sisi sasa tunaonyesha, watu wengi wanaona sasa hivi filamu zimekuwa bora, tamthilia zimekuwa bora, ni kwa sababu hiyo. Lakini pia mazingira wezeshi ambayo yamefanywa, Mheshimiwa Rais mwenyewe Dr. Samia Suluhu Hassan, na mimi mwenyewe kwa kumshuhudia, alifanya Royal Tour kwa kipindi chake. Haijawahi kutokea rais kuingia field kufanya filamu kwa filamu aliyoifanya, na ndio maana hata mimi ni rais ambaye nilipata bahati na heshima kubwa ya kumpa tuzo Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo aliifanya ya kuheshimisha tasnia ya filamu nchini. Kwa hiyo hayo na mengine mengi, kuna sasa hivi aliahidi, yani rais wetu kwa kweli akiahidi anatekeleza hapo hapo. Nakumbuka alipokuwa amealikwa na msanii Harmonize, alisema kwamba nitaanza kwenda na wasanii watamthilia nje ya nchi kwa ajili ya kwenda kujifunza na kuona namna gani tunaweza kuunganisha na kuwasaidia kuongeza uwezo pamoja na biashara. Unaona? Mheshimiwa Rais alifanya hivyo, alienda na wasanii, alienda na maproducer, alienda na director Korea.
Unaona, sasa hivi kuna mambo mengi yanafanyika kati ya Korea na Tanzania, ni kwa sababu hiyo. Kwa hiyo kwa kweli, kwa ilani hii ya Chama cha Mapinduzi ambayo leo wanasema inaisha leo, inazinduliwa nyingine leo, sijui ni kesho, sisi na tunaona hatuna tunachowadai kwa sababu kila kitu kimeenda vizuri. Sawa. Hapo kwenye filamu, pamoja na jitihada zote hizo za serikali na nyie mnavyopambana, kwa sasa kuna wimbi la filamu za kutoka nje kufanyiwa tafasiri ya maneno ya Kiswahili. Kwa mtazamo wako na ukiwa ni rais wa shirikisho, hili unazungumziaje? Kwanza kuna namna mbili ya kuchukulia, kwamba kwa sababu wenzetu, kwanza ni ukuaji wa lugha ya Kiswahili. Kwanza tukiangalia kwenye lugha, kwenye upande wa chanya, kwamba watu wamejua kwamba tukiangalia kwa filamu za nje kwa lugha ya Kiswahili watu wanaelewa. Maana yake ni nini? Ni kwamba watu wanatumia Kiswahili, na kama unavyojua serikali inapambana kuhakikisha Kiswahili kinakuwa lugha ambayo inatumika na watu wengi zaidi duniani, tofauti na ilivyo sasa. Japokuwa sasa hivi tumeongeza idadi kubwa watu wanaoongea Kiswahili, lakini pia wenzetu wanafanya kazi kubwa, kazi nzuri. Sisi wasanii wa ndani, watu wa filamu wa ndani, tunatakiwa sasa tuangalie uwezo na ubora ambao wanaufanya wenzetu, ili na sisi tuweze kufika kwenye ubora ule ambao wanaufanya. Kwa hiyo kwa kutumia, maana unajua kwenye kuweka sauti sio kitu cha kawaida, sio kitu rahisi, kwa sababu mimi mwenyewe ili kuona kitu gani kinafanyika mimi mwenyewe nimewahi kufanya. Kuna ajira zimepatikana, kuna uwekezaji, studio nyingi zimefunguliwa kwa ajili ya kazi hiyo. Kwa hiyo kuna mambo mengi yameingia hapo kutokana na hivyo, lakini hatutakiwi kuziingiza kwa wingi zaidi. Inatakiwa za ndani ziwe nyingi zaidi kuliko za nje kuingia ndani. Kwa hiyo ni changamoto ndogo ambayo inatakiwa ifanyiwe kazi, na tutaangalia kwenye ilani inayokuja, tutashauri lakini namna gani ambavyo tutaona itaenda. Lakini kwa mambo ambayo yanapatikana kwa mazuri ni mengi kuliko changamoto. Nini kimebadilisha hali? Kimebadilisha hii ni kwa sababu ya mazingira wezeshi ambayo yamewekwa na serikali. Kwa mfano kama tumeona kwamba watu wameenda Korea wamerudi, kuna vitu vingi vinafanyika sasa hivi, watu wanajifunza na nini, lakini kuna mambo mengi yameanzishwa. Kwa mfano tumeanzisha tuzo za tamthilia nchini Tanzania kwa ajili ya wadau ambao wanafanya tamthilia peke yake nchini, kuwapa tuzo ambazo tuzo zenyewe na tamthilia zenyewe ni za Kiswahili. Unaona? Kwa hiyo hayo mengi na mengine ambayo yamefanywa na serikali pamoja na wadau mbalimbali kwa kushirikiana na sisi, mambo yanakwenda.